si ni kweli eh? Ah basi. Security, sasa naomba mshuke basi hata mchunge watu huko chini. Mimi sihitaji security. Mimi niko sawa. Niko sawa. Nicholas Kiyoko. Ile kijana wa usongo. Nicholas Kiyoko. Ile kipindi. A lot more is coming back. Na sindio? Alafu hazi waka anaitwa nani? Kunja ngumi waka, jiwaka, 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 jiwaka. Pia mungu ni zileta. Ahati mtoto wa mama. Toto, toto, si toto. Tumeshinda loto. Kuna tuche, tuche. Sauti ndio show inaanza. Ongeza sauti. Tuendelee ama tusiendelee? Pole pole. Pole. Yesha, pole pole marudi. Usikanyage mtu. Najua mnampenda lakini usikanyage mtu. Usikanyage mtu. Usikanyage mtu. Make sure kuna mtu. Wewe usishukume security. Usishukume, usishukume watu. Pole pole. Usikalie stage, usikalie stage. Usikalie stage basi. Usikalie stage, usikalie stage. Angalia watoto usikanyage, angalia watoto usikanyage. Angalia watoto usikanyage. Ngoja kwanza, angalia kama kuna mtoto hapo chini usikanyage. Hakuna? Watoto wameangalia watoto. Sasa nataka show ianze. DJ next track, the next track. Usikanyage. Watu wasiumizane, watu wasiumizane. Wanasema tukiumizana show itabidi ishe. Tusiumizane, tusiumizane. Tusiumizane. Mheshimiwa Irinje kia taki mtoto wote aumie. Si ni kweli eh? Ah basi. Security, sasa naomba mshuke basi hata mchunge watu huko chini. Mimi sihitaji security. Mimi niko sawa. Niko sawa. Escalation stage. Tuendelee, nipe sauti. Sio, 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 sio,
Sipe sauti. Sema na mimi. Wangu sheri.